Naitwa wanaita Kipchoge Jackson. Mwigai. Sasa venye kuko mimi huku wenyewe mimi sijaona ikuwa mzuri hata kidogo. Sababu huyu jamaa ni kama kuwekelewa mambo mingi za kuwekelewa. Na nikuulize leo anaapisha kumwapisha kwake. Ai mimi sijafurahisha na hiyo kitu kama hiyo kusema kweli. Sababu mwanaume ni kama amewekelewa kabisa mambo mingi amewekelewa hata sisi watu wa Nakuru in fact hatujafurahi. Kwa majina naitwa Prince Kamau na mimi ni kijana wa Nakuru. Na kulingana na hii kuapisha kwa Kindiki hatukubaliani nayo kabisa. Kwa sababu tukiangalia manzi wamefanyia gashago vibaya alafu wameyarakisha sana. Sisi kama majenzi manzi hakuna kitu chenye tunaona huyu president ametufaidisha nayo. Katika hii mambo ya gashagua tunaona hii mambo ishe. Ni sasa tumeendelea mambo mingi. Sasa gashagua akubali mambo ya koti. Ni sasa kama koti iliamua hatuwezi sasa kurukana na koti sisi tukiwa wananchi. Sasa gashagua ajipange kama ni 2027 ajipange vile tutafanya nini ataingia katika serikali. Lakini sasa aende afanye kazi yake nyingine. Turudie kama ni 2027 kubali sasa matokeo. Sasa tutazidi kwa koti kila saa. Hii mambo ya nini ya koti ishe. Wakati huu mahali tumefika. Taifa ni kuu kuliko mtu yeyote. Iwe ni huyo Kindiki, iwe huyo ni huyo Gashagwa. Taifa ni kuu kuliko mtu yeyote hata kiongozi aliyepo. Sababu hii Kenya ama hii nchi yetu ina watu milioni 50. Jambo lingine ningetaka kuguzia ni kwamba kama jambo hili ambalo linafanyika hivi leo la kumuapisha huyo litaleta mabadiliko katika afya, katika mambo ya masomo, jambo hilo ndilo jambo ambalo ningetilia mkazo sana. Hii serikali iliangalie kwa makini kwa sababu kwa nyakati hizi watu wamefinyika sana, maisha imekuwa ngumu, sio wapi. Ningeomba serikali ambayo iko katika uongozi wakati huu itilie jambo hilo kwa maana.